Ibrahim alizaliwa familia umaskini sana. Ilifika wakati wasile wazazi ili ashibe mwana. Kidogo walijichanga apate kusoma. Atakachohitaji kumpatia kwa wakati walipambana. Dini kumjua Mola wake walimfunza vyema. Hakuna aliyepata usingizi akiumwa. Mama alitamani aumwe yeye mwanaye apate kupona. Muda mwingi alipenda kukaa na baba yake ya dunia kuelezana. Licha ya umaskini lakini haikuwa chanzo cha furaha kuto kupatikana. Walijua dini, kupata na kukosa waliyajua bayana. Waliishi kama wapita njia, akhera walitaraji janna. Subra uvutaheri, kweli dua za wazazi azifeli. Ibrahim mambo yakawa mazuri, akapata kazi kwenye makampuni ya kitajiri. Akauaga ubachela wakawa wawili. Akahama kwao akaenda kukaa mbali. Miaka ikapita. Ibrahim hakuwa na desturi ya kuwajulia hali wazee wake. Toka aoe maisha kifahari yupo bize na pirika zake. Kilichoumiza ni mtoto wa pekee. Akipigiwa simu huharakisha ikate. Mama, nipo ofisini, subiri nitoke. Na akitoka hamtafuti mpaka kesho yake. Tena kwa message tu. Ma, na kazi nyingi nitakuja msichoke. Baba alimzoea mwanaye ulimkumba upweke. Alitamani walau mara moja tu kwa mwaka muone wacheke. Haikuwezekana, hakuweza kutenga muda kwa wazee wake. Kuikombatia dunia kukamweka mbali na Mola wake. Alithamini kazi na sifa kwa bosi wake. Heshima na cheo alichokipata hakupata hata muda wa ibada zake. Umaarufu kazidi likasambaa kila kona jina lake. Mkurugenzi, bingwa mchapakazi, kwenye kampuni hakuna mfano wake. Baba yake hali ya afya ilidhoofika sana. Uzee ulimvaa, mwili umechoka, amekondeana. Kazi yake ya uvuvi hakuweza kufanya tena. Majukumu yote aliyabeba mama. Kupika maandazi, kujishughulisha usiku na mchana. Kila jitihada fursa alizisaka kila kona. Akaona yeye pekee hawezi kupambana mumewe akae vyema. Kila duka anadaiwa, pa kukopa hana tena. Namba zote alizompigia mwanaye hakupatikana. Akaona bora amueleze mkwewe bayana. Akamjibu, usijali mama, akija nitamwambia, hakuna kitachoshindikana. Mama akamshukuru na kuikata simu kusubiri kudura za Maulana. Ibrahim, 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 Ibrahim. Ibrahim alielezwa kinaga ubaga yaliyotokea na hali ya wazee wake inavyoendelea. Akasema, Sawa nimesikia. Mwezi ujao nikipata likizo nitaenda kuwatembelea. Unajua nina pesa nyingi sana nimewekeza kwenye miradi. Sasa mwezi ujao nahisi nitawatumia. Unajua mama ni msumbufu sana, toka zamani namjua. Akipiga ukipokea tu hatoacha kukusumbua. Ila bloki mwezi huu. Ujao tutafanya surprise kuwatembelea. Mama likesha na simu akisubiria mpaka saa 8 za usiku, huenda mwanaye atampigia. Machozi alimdondoka kwa kwikwi, alilia kila akikumbuka mwanaye walivyomshughulikia. Ghafla anasikia sauti ikiita kwa tabu huku inafifia, mke wangu Ibrahim yupo wapi mwanangu?
mpaka leo hajaja kuniona. Baba alizungumza kwa uchungu, machozi yanajitokea. Mama hakuweza kujibu, alibaki tukulia. Mumewe hali ilibadilika, kauli ya kuweza tena kutoa. Mama alikimbia kwenda kuwaita majirani waje kumsaidia. Hakuwa na pesa hospitali kubwa kuweza kumtibia. Akipiga simu kwa mwanaye hampati wala mkwewe pia. Majirani hawakuwa na fedha nyingi kuweza kumsaidia. Kuchelewa kwa huduma, baba kaiaga dunia. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ibrahim, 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 Ibrahim. Ibrahim, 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 Ibrahim.